judge that can earn a sin is through me, whether you want it or not. Okay. Any senior person can earn a mekanyanga kwake. Hata kina rusaka, that's my brother-in-law. Okay. Mimi nimepeleka yeye. Okay. Haya, wewe gather more intelligence. Kila kitu wewe gather na evidence na kila kitu. Sawa sawa. Akenda kwa choo, ingia naye. Ukibebwa gari, bebwa naye. Napoambia saa hii, hata anajitolea mahali huko. Ehe. Tu alikuwa anangojea uende ukapike. Ehe. Ehe. Na ile pesa yako alikulipa ile alichukua kwako? Moja hata. Eh? Hata guru. Na ukimdai atakwambia nini? Si unaambiwa ati ngoja. Kwani utaambiwa? Aya, kuna story tutaongea lakini si kwa simu. Great Rift Valley. Great, uko Naivasha? Kitabu alimkula? Eh. And Kananu, you are sure? Mungu moja. Ulijuaje, hebu nipatie nijue. Sasa studio nakuambia nitafuta nikupatie. Ah, lakini mimi nakuamini na mambo yangu na wewe, jue ni best ya Kananu wa haitokagi nje. Umesikia mali ile information unanipatia kama nimekuuza? Hawezi, hata hajawahi shikanisha mimi. Lakini mimi umesikia mambo yangu na wewe kiliki mahali. Hawezi. Sasa unaona mimi hata ukizuri kazi I'm your confident. Uko sure wewe? Yes. Maria uko sure? Ngaza uko sure? Kabisa 100%. Ehe, ehe. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi. Ehe. Si unajua anajua hiyo ndio inafanya kazi. Ehe. Akaenda akapeleka huko na lawyer. Yule lawyer tusubusubira. Sasa mimi na ehe. Akapelekwa kumuona. Sasa mimi ndo alimpeleka Kananu. Ehe. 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 Na hizo zilikuwa siku za mwisho. Ehe. Ehe. Ilikuwa unajua tarehe? Anaye sasa I find out eh? Ehe. Naweza jaribu ku find out juu walichukua zile nyumba zinakuanga. Sio ziko kwa hoteli zile za watu. Ehe. Ehe. Na. Wewe ulijuaje? Unaona hiyo roho ya wake? Huyo Mila. Hapana Kiari. Kiari eh? Kama na siku alikuwa anakosana alafu akaanza kuniambia. Ehe. Akaanza kuniambia huyu analinga mimi nikiamua kusema pia nilimpeleka akapeanwa. Akapeanwa kwa Mila akaenda kwa huyo akaenda akanyoroshwa akakuja asubuhi. Ehe. Eh. So we get more details. Mimi nitafuatilia kivyangu. Eh, nitatafutana na nani? Hapa? Eh. Hiyo nyumba anaishi? Aha. Ni kama imenunuliwa na imenunuliwa kwa ajili ya mtu mwingine. Eh. Ili isifuatiliwe. Hata hiyo nyumba sio important. Eh. Important ni kama alikulala na Chitembo. Nataka evidence, taki here see. Hiyo. Ah, unajua ni hizo vitu zote alikuwa ananiambia. That is part of it. Sasa? Eh. Ni kumbania hiyo evidence ya Great Lakes. Nataka tu kujua kama alilala. Sasa nitakutana nayo. Lakini wewe uko sure alilala na Chitembo wa Great Lakes? Si mimi nakwambia hiyo ni unajua walikuwa wamekosana na hao watu juu ya pesa. Eh. Uh-huh. Sasa ni kama alikuwa na dress na pasema. Eh. Uh-huh. Ehe. Okay, sawa. Sawa, wewe ndafute tu matare. Ilikuwa May, which month? Alasa, ilikuwa hiyo wiki ya mwisho. Ehe. Hiyo ya June huko. Ehe, bila alirudi, si alimemwa na huyo wakili. Kiari, ehe. Bila alikuwa anamwambia bila huko kuko. Ehe. Asante sana my sister. Okay. Endelea kugadha hiyo tutasaidia hiyo itatusaidia mahali. Kabisa. Sawa. Guys, ilikuwa 3 days before my judgment. Ate? Ile uliniambia huko Great Lakes ilikuwa ni 3 days before my judgment. Umeambiwa ni 3 days? Ni 3 days before.
Say three. Judgment require Friday. 24th. Require Friday or Thursday? No, Friday, Thursday. 24th of June. Sasa mkuenda kwa S, mkampatia mzigo akapeleka kwa K. Na K akasaidia. I think that is when you are in the government. Akamchukua akaenda akamnyoroshea ile hoteli ilikuwa na kutuma huko Sabo. Kwenda kwa nani yeye huko najua. Akaenda na akaenda akachukua milioni 10. Sasa? Na unaona hiyo mnaongea na mtu anaitwa Bishop Murithi? Sio sana, simjui Bishop Murithi ni upi? Kuna hii Bishop inajiita Bishop Murithi ya kale. Hata imeanza kukula. Imeanza? Kukula. Kukula, kukula nini? Halo? Hello? Nasoma kukula. Nanu. Kukula huyo mama. Alia, ameanza kukula huyo mama. Huyo Murithi. Hata alitravel in Dubai wakapatana in Dubai. So unasema kanta ya chakula ani? Alikula. Lini? Alikula. Alikula. Alikula immediately after inauguration. Alikula. Kabla kesi yende ukwake. Kabla kesi. Apana. During that time because alienda akaniuliza nishikashike nikamwambia jaribu bahati yako. Alikuliwa wapi? Mwanie. Huyo ane. Unajua naishi Mwoku Park sahi. Unajua hiyo? Anaishi? Huko Mutara Road. Karen. Alihama. Alihama.